Onjimbo. Mtu akona mimba anaitwaje kwa kizungu? Mwimbaji. Onjimbo. Mtu mwenyasikii kwa kizungu anaitwa nani? Msikilizaji. Onjimbo. Ukipewa milioni moja utafanya nini? Tapanda ndege. Niende England. Niuse mkawa. Onjimbo. Sasa hivi uko na miaka ngapi? Wenye kwa hivi. Na miaka 16. Onjimbo. Uko serious? Hapana, mimi siko serious. Mbona uko serious? Sijui sitakula kitu. Onjimbo. Unasikia nganja? Hapana, nimeshiba. Unashiba kwani? Hapana, niko njaa. Ruta akikupea wheelbarrow, utafanya nini? Taenda uko town. Nitoa uchafu kwa mtaro niweke juu ya wheelbarrow, niende nitukute. Aya, aya, aya. Umeroka. Kwa nini?